Mambo vipi? Ukifanya mambo hivo hivo, utapata matokeo yale yale. Njia pekee ya kubadilisha mambo ya kwako, lazima ufanye vitu na utofauti mkubwa. Maisha yakiwa magumu, inabidi hata we ukue mgumu zaidi, ndiposa uweze kutoboa. Changamoto ni muhimu, bila changamoto hakuna mafanikio. Tunadunda kitengela ola, 600 meters from the main road, hadi kwa easy plots. 50 by 100, unapata na milioni moja, 600,000 ama 1.6 million kwa kimombo.